banyak. Bulan juga, last time pay for the money claim jadi. Bukan ada kita rasa cukup dah ada di sini. Kamu bukannya dia mafu. Kau ni ibu lima kanya agak sih. Kamu tu kau ikat dalam kulit kau kicau. Eh, madam. Kwaja, kabuda umani sefi ya unasema. Ya kwaja, na wajua sana. Mimi mtu wa kukuja kuumauma midomo hivyo najuaga kile kitu kinamsubua. Tunajua. Ya pili ukikuta na hizo defu umeshanua hivyo najua ni nini unataka. I don't get enticed na hizo vitu dogo dogo. Ya tatu ukikuja kama umeweka dredi, I don't like them. Na hiyo boshori umekelea kwa kichwa tuko na dredi, mimi sipendelei. Ati alafu unakuja umejibaga vile utaikiza wanawake box unakuja na kinyasa. Hata ukakuwa beach boy, mimi sipendi. Kwa hivyo umengoa zote. Okay. Umengoa zote. Yeah. Awacha kuniambia, mimi niko na bwana, niko na watoto waine. Uyu hapa ndiye ananiangaliliaga watoto. Kwa hivyo umengoa, umekula huu na hasara juu yake. Hata ile miabili na peaga mungu wa watu sina. Eh, hakutaki, hakutaki. Okay. Mwabie. Sawa. Madam, nilikuwa nakwambiaje. Buti yako, buti ya gari yako. Nimefanya nini? Nimefunguka. Hiyo ndio ulikuwa unakuja kuniambia? Eh, madam. Sawa. Ndio, ndio, asanti. Eh. Lakini hata ile miabili na peanaka leo ni kama sina. Madam, nilikosa. Asa, nimeshukuru sana. Mko sawa kabisa? Tuko sawa. Hey. Tuko sawa. Tuko sawa. Safari njema. Asanti. Ah. Asanti. Huyo, hata tuke shida. Hata si, ni vile ni anaona ni kama nimekuja kuokea kai. Haki tuke nyamanza. Sasa unaona hata timemwambia pia tuna shida na tunakuona shida. Tutafanya nini? Ama umuite. Siwezi, wachana na yeye tutaona tu mwingine. Kama tunanyanganywa kati tunanyanganywa.